Iran imekanusha ombi la kufanya mazungumzo na Marekani na inaonya juu ya jibu la usawa kwa ukiukaji wowote. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya taifa hilo la Iran, Ismail Baqei. Hata hivyo, kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Masuala ya Kigeni, Ismail Baqei anasema kulingana na mtazamo wake wa muda mrefu wa kuwajibika, Iran ilikubali ombi la mmoja wa wapatanishi wa kikanda kutembelea Tehran na kujadili maendeleo. Iran imekanusha ripoti kwamba iliomba mazungumzo na Marekani na imeonya kwamba ukiukwaji wowote wa ahadi na Washington utakabiliwa na hatua za maelewano. Shirika la habari la Iran IRNA limeripoti. Wa Iran wamesema kwa sasa hawaoni sababu ya kufanya mazungumzo ya aina yoyote na Marekani katika suala la kumaliza mvutano uliopo kati yao, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakifanya mazungumzo, lakini kilichojiri ni kwamba Marekani ilikuwa ikifanya mashambulizi dhidi yao. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haijaomba kufanya mazungumzo na Marekani, anasema Ismail Baqei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni. Alisema hayo mnamo siku ya jana Ijumaa baada ya taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari zilivyozagaa kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amedai wa Iran wanamtafuta wakati wote kwa ajili ya kufanya mazungumzo, huku yeye akisema kwamba amekubali mazungumzo hayo lakini sio usitishaji wa mapigano. Akirejelea kile alichokitaja kuwa ukiukwaji wa mara kwa mara wa Marekani wa mfumo wa makubaliano ya amani uliotoa saini mwezi uliopita, Baqei alisema sera ya Iran imebakia kwenye msingi wa kujitolea kwa ahadi na kwamba ukiukwaji wowote wa ahadi na Washington utakabiliwa na hatua za mapambano hadi Marekani itakapoona kwamba hakuna haja kuendelea na mapambano dhidi ya Iran. Rais wa Marekani Trump alisema Ijumaa kuwa Iran iliomba Washington kuendelea na mazungumzo na kwamba Washington ilikubali, huku akisisitiza kwamba usitishaji wa mapigano uliopatikana mwezi uliopita umekwisha, kwa maana hakutakuwa na usitishaji wa mapigano huku maendeleo ya mazungumzo yakiwa yanaendelea. Baqei alisema Iran, kulingana na mtazamo wake wa muda mrefu na wa kuwajibika, haihitaji mazungumzo hayo na kwamba anachokizungumza Trump ni uongo mtupu na propaganda za Marekani. Amesema ziara hiyo ya wapatanishi kutoka Qatar ilifanyika siku ya Ijumaa huko Mashhad, ambapo maafisa wa Iran waliwasilisha maoni yao kwa ujumbe wa Qatar. Baqei alishutumu Washington kwa kukiuka mara kwa mara mkataba wa maelewano, akisema hatua za hivi karibuni zinazolenga mauzo ya mafuta ya Iran na kuwekewa vikwazo vipya ni ukiukwaji wa wazi wa baadhi ya vipengele vyake. Amesema hakuna msingi wa kisheria wa madai ya kukagua vituo vya nyuklia vya Iran vilivyoharibiwa katika mashambulizi ya Marekani na Israel na kwamba hakuna makubaliano ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuunga mkono maombi hayo. Ameeleza zaidi akisema kwamba mkutano wa baraza kuhusu masuala ya nyuklia ya Iran haukuwa na matokeo na ni hatua nyingine ya propaganda za Marekani, Uingereza na Ufaransa. Kuhusu ziara iliyopangwa ya waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi nchini Oman mnamo Jumamosi ya leo, Baqei amesema mazungumzo yatazingatia mlango wa bahari wa Hormuz na usalama wa bahari. Ameongeza kuwa safari hiyo itaendelea na mashauriano yaliyofanyika Tehran na Muscat ili kurahisisha upitaji salama wa meli katika mlango wa bahari wa Hormuz. Katikati ya mwezi Juni, Iran na Marekani zilitia saini mkataba wa maelewano chini ya upatanishi wa Pakistan unaolenga kumaliza vita kati ya nchi hizo mbili, kwa maana Marekani na Iran, na kufikia makubaliano ya amani ya kudumu. Pande zote mbili hata hivyo zilibadilishana mashambulio katika muda wa siku mbili zilizopita, huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya Iran katika meli tatu za kibiashara katika mlango wa bahari wa Hormuz. Tehran ilianzisha mashambulizi mnamo Alhamisi dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya Marekani huko Bahrain, Kuwait, Qatar na Jordan katika kulipiza kisasi kwa siku ya pili ya mashambulizi ya usiku ya Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote. Endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachojiri katika ulimwengu.